Okay, hello Kenyans, kwa majina, tena the blessing heart of the lion. Sasa nataka kuongea kuhusu makanisa. Mimi nimeshangaa sana wakati nimesoma gazeti siku ya leo. Nikashangaa tena serikali ya Ruto inataka kutoza makanisa ushuru. Mimi nashangaa, maana Ruto yeye alikuwa anatembea na scripture. Alikuwa anaitwa Mr. Scripture. Yeye ndo alikuwa anahubiri. Anahubiri vile Mungu anasema. Na yeye leo ndo anatoza Mungu ushuru. Itakuwaje wewe unatoza Mungu ushuru bwana Ruto? Kwani wewe umechanganyikiwa? Umekosa kuelewa huyu Mungu mwenye ulikuwa unasifu yeye ndo amekuweka kwa uongozi. Sasa saa hii umemgeuka unamtoza ushuru. Na ukiangalia makanisa, hizi kuna makanisa makubwa, kuna zile makanisa ambaye ni makubwa makubwa na kuna hizi ambazo ni hizi ndogo ndogo. Sasa tunashangaa hii ushuru ambayo unatoza hizi makanisa zinaenda kulingana ama utatoza hizi makanisa makubwa na madogo. Tunataka kujua hilo. Na mimi upande wa kutoza makanisa ushuru ni njia moja ya kuangamiza hizi kanisa ndogo ndogo. Hiyo ndo njia ambaye Ruto ulianza kukemea Mama Ida. Wakati Mama Ida alikuja akasema hizi makanisa ndogo ndogo, ulibadilisha wakati wa kampeni na tulikusikia ukaanza kusema serikali ya Raila itakuja kuangamiza makanisa. Kumbe ulikuwa umejivisha, umevaa ngozi ya kondoo na ukuje ufanyike umbwa mwitu. Sasa umefanyika umbwa mwitu kwa makanisa. Unataka kuangamiza makanisa madogo, unataka wachungaji waende wapi? Unataka hizi kondoo ziende wapi? Mbona Ruto unatuongoza kiunyama? Mbona hautaki kuona hichi kizazi? Mimi ninakuambia bwana Ruto, ile njia ambayo unaongoza nayo taifa, hiyo njia ya dictatorship, hiyo njia ya kusema ukisema umesema na hakuna lingine tarudiwa nyuma. Tunakuambia bwana Ruto, ebu kumbuka kulikuwa na rais anajiita Moi, alikuwa dictator hata kukuliko, lakini leo hii hayuko. Hata wewe tunasema ni muda tu kidogo. Haufurahishi wa Kenya the way unafanya. Unataka kuanza kuumiza makanisa kwa nini? Na hii makanisa ndo ilikuwa inakumwagia mafuta, ilikuwa inakumwagia mpaka supu ya omena, ilikuwa inakumwagia mpaka supu ya kunde, ilikuwa inakumwagia mpaka supu ya mrenda, ikisema umeitwa na Mungu. Bwana Ruto, tulikuona unapiga magoti unamwagiwa mafuta, wakisema umeitwa na Mungu. Mimi hata nilishangaa, itakuwaje umeitwa na Mungu na wewe the same time uko umegeuka hata mpaka makanisa, hata mahakama umegeuka, hata mpaka wanahabari wenye walikuwa wanatembea na wewe umegeuka, umekuwa mnyama, umekuwa fisi, umekuwa sasa wewe unataka tu kuangamiza Wakenya. Sisi tunakataa makanisa haitatolezwa ushuru. Tunakataa. Hiyo ni nyumba ya Mungu. Na hata wewe kama unataka laana kubwa, ni ujaribu hiyo mswada ipitishwe. Hiyo ni laana utakuwa umeleta kwa serikali yako na ni laana utakuwa umeleta kwa kizazi chako. Hauwezi kwenda kumtoza Mungu ushuru. Kutoza kanisa ushuru ni kumtoza Mungu. Maana Mungu ni kanisa na kanisa ni Mungu. Na watu ambao hapo ndani ya kanisa, hao ni watu wa Mungu. Mimi ile kitu ninasema siwezi support nikiona unafanya uovu kama huu. Mheshimiwa Ruto, umetufikisha sasa mahali itabidi wa Kenya tutoke, itabidi hata hii makanisa ambao ulikuwa unaimwagia mamilioni ya pesa yenye umeigeuka saa hii, ulikuwa central, ulikuwa umechukua kama bafu yako. Kila saa ulikuwa central, unaenda unamwaga pesa huko mamilioni ya pesa. Saa hii sasa umegeuka, umekuwa fisi, umekuwa haueleweki, umekuwa sasa unataka kuangamiza makanisa. Mbwana unataka kuangamiza makanisa? Hata mke wako Recho anafaa kuulize, maana mke wako Recho ni mchungaji. Pia mke wako Recho unamtoza ushuru kwa nyumba, unamtoza ushuru. Tunakuuliza bwana Ruto, hata makanisa penye Recho anaenda kanisa unapatoza ushuru? Mama Recho nakuambia wewe umekuwa mtumishi wa Mungu, wacha kwenda kulalia akili. Jaribu kusimama na kanisa la Mungu, simama na wachungaji. Simama na wachungaji. Toa sauti. Mume wako asibaki amekukalia, asibaki vile anasema ndo unafanya. Wewe umekuwa mtumishi wa Mungu na haujui ni kwa nini wakati kama huo uko na huo mzee wako. Ili uweze kumbadilisha. Hata kwa Biblia tunaona Esther akaambiwa na Mordekai, haujui ni kwa nini uko kwa ufalme wakati kama huo. Ili uweze kuwasaidia Wayahudi.
Na hivyo ndo wewe mama Rachel unafaa utusaidie sisi wa Kenya ndo Wayahudi ambaye mume wako amekuwa anataka kutukula. Mume wako ndo huyu anasema mara atatupeleka binguni, mara atatupeleka sijui Shakahola, mara sijui atatupeleka. Sasa tunashindwa, imebaki tu ameita tu kupeleka peleka. Anataka kutupeleka wapi? Anatukanyaga aje? Kama vile gari inakanyaga mnyama amekufa ama mwanadamu amekufa. Tunakataa, sisi hatutakubali kukanyagwa hivi na huyu rais ambaye anaitwa Ruto. Hautatukanyaga. Huku unatukanyaga kwa tax, huku unatukanyaga kwa kupandisha vitu bei, huku unatukanyaga kwa kusema tukioa mabibi tena tulipie sijui nini, huku unatukanyaga mtoto akizaliwa mara pia anatolewa tax, huku unatukanyaga mpaka hata mende na kunguni ndani ya nyumba zetu utaanza kuzitolesha tax. Bwana Ruto, we are tired with you. We are tired with you. Tunasema hata ni heri Mungu akuondoe hapo na mtu mwingine achaguliwe na ingie. Wakenya wamebaki ni kulia. Saa hii hata unashangaza ni makanisa tena umeanza kuvamia. Tunashindwa. Kwani wewe hii uongozi yako ni uongozi gani hii? Ni uongozi ambaye ieleweki? Ni uongozi ambaye imetoka kwa shetani ama imetoka kwa Mungu? Mimi kusema kweli, hii uongozi ya Ruto haijatoka kwa Mungu. Ingekuwa imetoka kwa Mungu, ungefanya kiungu. Ungekuwa na roho ya utu, ungekuwa na roho ya kusaidia, ungekuwa na roho ya kumsikiza Mkenya, ungekuwa na roho ya kumsikiza yule mama mboga, ungekuwa na roho ya kumsikiza mtu wa bodaboda, ungekuwa na roho ya kusikiza watu. Huku umekuja unabomoa mpaka manyumba, huko Ruto unachosha wa Kenya, unachosha wa Kenya. Ni kama yani unalipisha kisasi, wacha kulipisha kisasi na Wakenya. Hata kama ulikosewa jambo, wacha Mungu, wacha wewe enda kwa Mungu. Sio unabaki unataka kuumiza Wakenya. Tunashangaa na wewe na tumechoka na wewe. Tunasema wewe Sakayo, wewe utashuka juu ya hiyo mti, hiyo serikali ambayo unaona na ndio unajificha ndani, utashuka. Hata former president Uhuru Kenyatta alikuambia utakuja kushuka. Hata yeye alikuwa hapo. Hata wewe utakuja kushuka. Tumechoka na wewe Ruto, na mimi nawaambia wachungaji, mpige magoti muombe mumuite Mungu zaidi. Maana saa hii imefika ile wakati wa Haman. Haman alipotaka kuwaua Wayahudi. Sasa Haman ndio huyu ameinuka, anataka kuangamiza makanisa. Anataka kusambaratisha makanisa. Anataka watu wakose mahali pa kwenda. Kwani Ruto unataka watu waende makanisa kwa bafu? Unataka watu waende makanisa kwa choo? Unataka watu waende makanisa wapi? Ukimaliza haya makanisa, lingine ni lipi? Ama umetumwa na kuzimu ukuje uangamize wachungaji? Wachungaji, mimi nawaambia, muache kupigia huyu mtu magoti. Muache kuimba huyu mtu. Ile kitu chenye kiko, mkae mkijua makanisa yenu yako hatarini. Lazima musimame, hata kama ni maandamano. Tuko tayari kutoka, tusaidiane na nyinyi. Hatutakubali kuona makanisa inaangamizwa. Na nyinyi wachungaji wakubwa mnayejulikana katika taifa la Kenya, mnafaa mtoke mkashifu hili jambo. Mnafaa muongee, sio mnanyamaza pale. Ni kama mumefinywa ndani ya magodoro. Na wakezeni, tunasema mtoke muongee, teteeni kanisa, mkatae. Tunakataa Ruto ukijaribu kutoza makanisa ya Mungu ushuru.